pomtizama mwanamke mguu wake katika hali ya kutetanisha kwamba mwanamke anapita macho yake yakaanguka katika mguu, lile mtizamo ambao sio manake wa kukusudia, unaweza kugeuza uso huko kuona vitu vinaelea huko vibaya vibaya, basi unatakiwa Muislamu ugeuze uso wako sehemu ya pili. Kwa sababu Imam Ali aliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Ali la tutbi'i nadhara tanadhara, usifuatilize baada ya kuangalia mara ya kwanza angalizi la pili, lile la kwanza linatosha. Fa inna al-ula laka, kwa sababu lile la kwanza huandikiwi dhambi kwa sababu ni la bahati mbaya. Wa thania alaika, lakini lile la pili sasa unaanza kuhesabiwa dhambi. Kijana mmoja aliposikia hivyo akasema, basi mimi nikitizama ile mara ya kwanza nitagandisha macho pale pale, siondoshi tena mpate kutamata ile mpaka nishibe. Ukianza kuleta imagination kwamba nataka nishibe, sasa tayari unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo Imam Shafi akamtizama msuli wa mwanamke tu kwa bahati mbaya, akienda kusoma, na alikuwa genius abqari, ilikuwa akisoma ukurasa mmoja kwa kusoma tu ndo ameshauingiza katika moyo wake, ameshaganda pale, abqariyun fil hifz. Sasa alipomaliza kutizama msuli ule kwa bahati mbaya akaenda kuhifadhi, akaona kidogo kumekuwa uzito, akaenda kwa sahibi yake ambaye pia ni mmoja katika walimu wake, anaitwa Waqi ibn al-Jarrah, akamuuliza mbona siku hizi nimekuwa, akamwambia sababu nafanya maasi. Akafikiria maasi gani niliyofanya mimi, akakumbuka juzi niliona msuli wa mwanamke, akasema basi nimeshajua tatizo. Ndio akatoa zile beti zake maarufu, shakautu ila waqi'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Nilikwenda kwa Waqi nikamuuliza hali yangu mbaya ya kuhifadhi inasababishwa na nini, akaniambia niache kumaasi Mwenyezi Mungu, na akaniambia kwamba elimu ni nuru kutoka kwa Mungu, na nuru ya Mungu hapewi mtu mwenye kumaasi Mungu. Sasa sisi sio misuli tunatizama, tunatizama watu wanafanya machafu katika vioo vya simu, na siku hizi kuna bluetooth. Hakuna kitu kichafu kama hicho. Jambo chafu likionea hapa mitaani kila mmoja analo, na si ajabu waliokuwa misikitini wako baadhi ya watu wanazo picha chafu ndani ya simu zao, na wanagaiana kama vile tende ambapo wanagaiana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chukua na wewe angalia, chukua na wewe kaone, chukua na wewe kaone. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kila mtu aliyofanya madhambi ya kitubu, isipokuwa mbabe wa madhambi mwenye kujidhihirisha kwa watu. Nani mwenye kujidhihirisha? Ni mwenye kujiexpose kwa kwamba mimi jana nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, watu wote tizameni ninavyofanya mie. La yuhibbullahu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi tabia chafu kama hiyo. Na mtu akifanya maovu kama hayo, hizi laana zinashuka, zinakuja mpaka katika mji, kunasababisha ukame na balaa zote zinakuja. Nabii Musa alipokuwa ameona ukame umezidi, aliwakusanya watu wa kijiji, akamwambia twendeni tukaombe mvua. Wakaenda wakasali salatu listisqa, wakaomba dua, na mtume yupo, mvua haijanyesha. Kamuuliza ya Rabb mvua, akamwambia ya Musa inna baina sufufi almusallina rajulan aswi, hapo wanaosali watu yuko mmoja, huyo ana muasi Mwenyezi Mungu kweli kweli, na mimi sileti mvua mpaka aondoke huyo. Ngali yamesababisha nuksi kwa watu wote, wa akiondoka huyo tu mvua inanyesha. Sasa atamtoa vipi Musa? Ikabidi atangaze mtume wa Mungu, man kana asiya lillahi falyakhruj min huna, yeyote anayejitambua kwamba ni asi atoke hapa, nataka mvua sisi. Laqad halaka zar'u wan nusl, hatuna kitu, mimea, watu nakufa ukame, na kumbe ni sababu ya mtu mmoja tu, tumele mvua aondoke. Na yule mtu alisikia pale, yuko pale pale anajijua, kama hapa tutangaze alikuwa kaiba viatu juzi atoke, atatoka mtu kweli kwamba huyu ndo mwizi, huyu ndo huyu. Fedheha kubwa. Yule bwana pale pale akarudi kwa Mungu, akamwambia ya Rabbi, ukiniokoa hapa si kuasi tena milele, uniasi tena milele hapa, ukiniokoa ya Rabbi basi tena mimi. Bali linsanu ala nafsihi basira, hapa kila mmoja anajijua madhambi yake, makontena ya madhambi aliyoyabeba kila mmoja anayajua mwenyewe.
Basi yule bwana akajua huyu atakuwa mimi tu ambaye nasababisha mvua isinyeshe. Ya Rabbi sturni ya Sattar, ya Rabbi nisitiri hapa watu leo. Baada muda mchache hajatoka mtu, mvua ikanyesha. Musa akamuuliza, ya Rabbi, mbona mvua inanyesha na mtu hajatoka? Akamwambia, ya Musa, laqad taba wa raja, asharudi kwangu huyo basi tena. Akamwambia, ya Rabbi, tunataka tumuone tumjue. Akamwambia Musa, wala usitaje tena habari hiyo, kuisha kati yangu mimi, tasalahna, tumeshafanya msalaha kati yangu naye. Laqad satartuhu indama faal, siku alipokuwa anayatenda maovu nilimstiri. Leo ni mkashifu, waqad taba, na wakati amesharudi kwangu tena ni mkashifu. Alipokuwa anayafanya nilimstiri, leo ametubu ni mkashifu. Abada, wala usiniulize tena. Hii ndo hali ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ile ndo hali ya madhambi. Sayyidina Musa alitaka kumpiga ngumi kwa sababu yeye alikuwa mkali. Ebu watoke. Zamani walituhadithia wazee ukali wa Nabii Musa. Katika hadithi kama hizi za Israiliyat ambazo walituambia hadith wala haraj, anasema Musa siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, ebu nataka nitabaruk, nipe kidogo niwalishe watu wako wanadamu, viumbe wako. Akamwambia Musa, huwezi, mimi hii ni kazi yangu, na ndio maana nimepewa sifa ya al-wahhab alladhi yu'ti biduni mas'ala, mwenye kutoa bila ya kuombwa. Na watu wananiasi, wanantukana, hawaniabudu, na mimi nimewapa amri, lakini mimi nawaruzuku. Wewe utaona mambo yatakushinda. Akamwambia, nataka ya Rabbi kidogo tu, baadaye mwenyewe utafanya kazi yako. Akamwambia, basi nenda sehemu fulani, usubiri hapo na kuletea funguo ambazo tutawapa riziki waja wangu. Musa amekaa pale, baadaye wamekuja watu wamebeba maiti wamemzika. Kambia, ya Rabbi, hii maiti ndo nini? Kambia, subiri, imezikwa maiti ile, imefukiwa. Kambia, ya Rabbi, ziko wapi funguo? Kambia, subiri. Wamemaliza kuzika, wameondoka, limekuja baba la miraba minne, limefukua kaburi. Kumbe alizikwa ni mwanamke mzuri wa mtaani, alikufa na alikuwa akimtaka umitaani, akamkosa akiwa hai, akisema haina neno, hata kama amekufa nitampata. Akamtoa sanda akamzini wakati ni mayet, baadaye akamrudisha kaburini akamfukia. Musa anatizama, kuna watu aina hii duniani wanaofanya machafu na maiti? Wapo, hata katika jamii yetu wapo. Kuna watu wanaiba mpaka sanda za maiti. Kuna watu ukihadithiwa vituko wanavyofanya vya kuwabaka kuku, huwezi kuamini. Kuna bwana mmoja alimnyonyesha mtoto mchanga dhakari yake. Haya, unataka nini wewe kwa mtoto mchanga? Hivi vitu hata kuku hafanyi, lakini binadamu wale wanafanya vitu kama hivyo. Huwezi kupata mbuzi wamefungiwa pamoja, mbuzi wanaume, mbuzi wa kiume wakawa wanaparamiana wao kwa wao, huwezi kuwapata. Lakini wanadamu wakikaa pamoja, wao utaona mmoja anampapasa mwenzake, anataka nini? Mbuzi hawafanyi hivyo. Basi binadamu wakifika stage hiyo, kuna mambo yanatokea. Musa akasema, hii haiwezekani, lazima nikampe adabu. Kaambia, tulia Musa, si unataka kuwapa waja wangu riziki? Tulia, sijui huyu utampa riziki kiasi gani. Wamekuja pale watu wawili, wamemwona Musa, yakadu yatamayazu min alghayb. Musa, unasubiri nini hapa? Anasema, nasubiri riziki, funguo za riziki kutoka kwa Allah, na nikizitia mkononi tu, mtu wa kwanza atakayekosa riziki huyu hapa ni wazini maji. Wale kusema, Musa, sisi malaika tumetumwa na Mwenyezi Mungu kukuletea hizo funguo, na maadamu wengine watakuwa hawana chakula, basi tunarudi nazo, hatukupi tena, kwa sababu kuna watu watakufa na njaa, kwa heri tunakwenda. Riziki tungekuwa tumepewa sisi, haiwezekani. Sayyidina Ibrahim alikuwa anapenda wageni, lakini siku moja alikuja mtu akamuuliza, Ibrahim yupo? Kambia, yupo. Kambia, nataka kuwa mgeni wako. Kamuuliza Ibrahim, dini gani we? Akamwambia, Majusi, mungu wangu moto. Akamwambia, nenda, nataka nikuweke hapa nikulishe, we kazi yako kuabudu moto, nenda. Kambia, basi nakwenda. Baada ya muda ameshuka Jibril. Akamwambia Jibril, Allahu yukriuka salam wa yuatibuka ala ma faalt, Mungu anakuambia, anakulaumu sana kwa ulivyofanya. Kwa nini?
Ansema yule mja wake Mwenyezi Mungu ya'budu ghaira Allah mundu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Yule ni mja anamwabudu asiye kwa Mungu miaka 40 na Mungu anampa riziki wala hamsahau. Leo amekuja kwako kuwa mgeni wako, siku moja umemtukana, umemwambia ende zake. Ya Ibrahim akachukua chakula anamfuata nyuma. Ya Abdullah, njoo njoo nyumbani, njoo ule, njoo. Akamwambia laqad kunta fi baitika fa abaita an tudayifani. Mimi nilikuwa nyumbani kwako. Umekataa kunilisha, sasa unanifuata, mimi sitaki. Akamwambia la inna Allah atabani ala sha'nik, Mungu amenilaumu. Yule bwana akamuuliza, "Kakulaumu Mungu wako wewe ambaye mimi simtambui?" Akamwambia na afiya yu'atibuka rabbu, mimi ambaye naabudu jua Mungu wako na kulaumu? Akamwambia na basi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Ibrahim rasulullah, basi hakuna tena Mungu isipokuwa Mungu huyo mmoja. Na hiyo ndo kazi yake Mwenyezi Mungu amemwambia Ibrahim, wa man kafara, na pia atakaye kufuru nitampa riziki. So ukiona mtu anakufuru na asi na riziki anapata kwa wingi harudi kwa Mungu, fa'lam annahu istidraj, basi madhambi yanasababisha athari kama hizo, ukame, chaka, watu wakawa na njaa, ghalal al-asar, bei zikawa ghali, watu wakawa na huruma, uongo ukawa mwingi, ukweli ukapungua na khiana. Mwisho miongoni mwa mambo yanayofanywa na madhambi ambayo leo tunayaona ni maasi kulimbikizana. Ukifanya dhambi lolote na maasi yoyote, basi utafanya na lengine. Ukizini au ukilewa utazini, utafanya vingine, na kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujaifanya, ikawa kila siku unakuwa katika hali ile. Dhambi inasababisha kuungana na madhambi mengine mpaka ikawa cheni ya madhambi. Vile vile dhambi inasababisha unyonge na udhalilifu. Vile vile dhambi inasababisha hirmanu taa, Mwenyezi Mungu kukukosesha wewe taa ya kumwabudu. Kwa sababu ya dhambi unaweza kutia nia uamke usiku uswali, usiamke ukalala mpaka alfajiri kakupita. Kwa sababu ya dhambi unaweza kutia nia leo nisikose alfajiri, ukakosa alfajiri, ukakosa muafaka wa kufanya amali yoyote. Nitatoa zaka ukaona hutoi, nitaenda Maka kwenda kila kukicha unatia tarehe tu. Mwenyezi Mungu anakukataza kwa sababu ya dhambi, nuksi yake. Dhambi ina mambo mengi, maasiya na mambo mengi, na la mwisho hatari zaidi linalosababishwa na dhambi, khianatul lisan, ulimi wako huu utakuhini siku muhimu. Siku gani? Siku ya kufa kwako. Ulimi utakataa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, na hicho ndo kitakuwa kizito zaidi kuliko yoyote. Watu watakukusanyikia kuambia la ilaha illa Allah, we kimya. La ilaha illa Allah, kimya. Watu watakuuliza huijui? Ukiambia naijua. Sasa sema sasa, siwezi. Mengine unasema. Kuna wengine wanaumwa wanatukana. Kuna wengine wanaumwa wanataja majambo makubwa makubwa, wako katika sakaratil mauti. Kuna bwana alipata ajali, anatoka usiku katika biashara zake na ulevi wake. Sakaratil mauti yake namjia, anaambia wenzake namlakini. Ajali ilipopiga ili watu wakazonga pale, kijana wa Kiislamu, la ilaha illa Allah. Anasema fulani njoka pembeni, nipe chupa nyingine ya pili. La ilaha illa Allah, anasema niongeze chupa nyingine baridi. La ilaha illa Allah, lete moto kidogo tuzimue. Anataja pombe zake. Eh fulani njoo pembeni, anamuita mwanamke wake. Wengine wanakufa wanataja hawara yake. Na hivi ndio khiana kwa sababu ya dhambi mtu ambazo anazifanya. Ulimi wako utakuhini siku muhimu katika siku zote. Na mshairi anasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walil mauti nasiya anasita liqa Allahi wal qabra wal thara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya aya abdu kam yaraka Allahu asiya حريصا على الدنيا وللموت ناسيا أنسيت لقاء الله والقبر والثرى ويوما عبوسا تشيب فيه النواصيا لو لم يلبس المرء ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Ya abdu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mungu atakuona una muasi tu?
ana sita liqa Allah, umesahau kwamba kuna siku Mungu utaonana naye. Wal qabra wa thara, umesahau kwamba kuna kaburi. Aya nafsu qad azifa ar-rahilu wa adallaka al-khatbu al-jalilu ya nafsu taahabi la yal'abanna bika al-amalu at-tawilu يا نفس لا تنزلن بمنزل ينسي الخليل به الخليل يا نفس ولا يركبن عليك من الثرى ولا يركبن عليك من الثرى الثقل الثقيل يا نفس توبي قبل ان لا تستطيعي يا نفس توبي قبل ان لا تستطيعي ان تتوبي واستغفري لذنوبك الرحمن الذنوب يا نفس اي نفس Wakati ndo huu sasa hivi utakuja kujuta kwa single ya dakika ambayo hukutaja Mwenyezi Mungu katika dakika hiyo ukuifanyia mema. Utakuja wakati utajutia wakati haifai tena kujuto. Uje majuto yatakuwa hayana tena thamani. Nafsu, ewe nafsi, taahabi, jiandae mapema sasa hivi. Fanya wakati unao. Itakuja siku useme ya Rabbi rji'uni, Mwenyezi Mungu hatukurudisha. La'alli a'mal salihan fi ma tarak wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin wa la yu'akhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Aya yote tunaambiwa kwa kuthamini wakati, kwamba sasa hivi wakati unao fanya kazi, wakati unao utumie vizuri. Maasi yatakusababishia wewe mpaka ulimi wako uwezi kusema tena nini, la ilaha illa Allah. Siku gani hiyo? Kalla idha balagati taraqi wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. Siku hiyo iltafati saqu bisaq, watu wamekukasinyikia, wanakuuliza, wanakulakini la ilaha illa Allah, lakini athari ya maasi uliyokuwa unayatenda, Mungu amekutoa akili, maasi yametawala. Kwa sababu ya ile athari yake huwezi kusema la ilaha illa Allah. Na ndio maana alikuwepo sahaba mmoja aqli walidai, akimfanyia ubaya mzazi wake, kakaa mpaka siku ya mwisho anatalikiniwa la ilaha illa Allah, shahada ameshindwa, ulimi umekuwa mzito. Watu wakaulizana kulikoni, akamwambia ali annahu kana aq. Mtume kaambia alikuwa aqli walidai, mama yake alikuwa hampi kabisa heshima. Basi ikawa basi sababu ya maasi inafanya vituko kama hivyo, ulimi utakufanyia khiana ndugu yangu Muislam katika siku nzito kama hiyo. Kwa hiyo haya mambo matano yapatilize: hayataka kabla mautik, hapo utakuwa umeika time yako vizuri. Sihataka kabla sakamik, uhai wako na maradhi yako kabla haja kufika maradhi, patiliza siha yako vizuri. Itafika wakati huwezi kusali, huwezi kwenda na watu hija, huwezi na mali yako uliyokuwa nayo. Mshairi anasema la yadri alfaqiru mata ya'ilu wala yadri alghaniyu mata ghinahu, la yadri alfaqiru mata, la yadri alghaniyu mata ya'ilu wala yadri alfaqiru mata ghinahu. Fukara hajijui atatajiri kalini, na tajiri hajulikani atafilisi kalini. Kwa hiyo atumie wakati wake vizuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Ikhwatal iman, nyakati zinatutupa mkono, na mada yetu hii ya kutumia nyakati zetu kufanya vizuri ni muhimu sana na ni pana sana. Yare tungekuwa tuna wakati mkunjufu tupate kutoa baadhi ya laali zilizokuwa katika hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni mujazul mabna lakinahu adhimul maana. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, neema mbili ambazo watu wengi wanapunjwa katika neema hizo, neema ya kwanza siha yake mtu, na neema ya pili nafasi yake aliyokuwa nayo. Tunapunjwa sana katika nafasi zetu, kwa sababu kupunjwa ni kupata hasara, kwamba hakutumia kile kitu vizuri inavyohitajika. Biashara yako ulikuwa upate mamilioni ya pesa ukapata malaki, umepunjwa. Hii ni nyumba ilikuwa uuze wewe kwa mamilioni ya pesa, watu wakakupunja, na wakati wako unapunjika kwa sababu hali yako huutumii vizuri. Wenzetu walitumia vizuri nyakati zao kwa wakati mdogo tu,
خيركم من طال عمره وحسن عمله وشركم من طال عمره وساء عمله وينزيت ولوبيت وكو وكتجيه وخبر زاو واشي وتمتاجي موجة سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه كسليم وقت سهيب الرومي اللي بوينجي مدينة history nasema katika watu walioitwa katika Uislamu wakakubali Saad ibn Muad amesilimu akiwa na umri wa miaka 30 kijana ametimia katika zaratu shaba kaishi kafa akiwa na umri wa miaka 37 ina maana kaishi katika Uislamu wake miaka mingapi 7 peke yake sasa yasikilize mambo yake makubwa alikuwa mujabu da'wa akisema dua hiyo inapanda hapo hapo alikuwa mzinifu huyo alikuwa sharibul khamr akisema hapo hapo dua yake inapanda mujabu da'wa na siku alipopata jeraha katika ghazwatul khandaq ambayo tatima tu ghazwatul khandaq bani quraidha kule jeraha lile alikuwa akiliamrisha anavyotaka yeye alikuwa akiliambia ya rab ikiwa kuna vita vimebakia basi naliambia ile jeraha li stop lisitoe damu likafunga jeraha pale pale damu ikawa haitoki tena Baadae vita vilipomalizika akasema ya Rabb kama hakuna tena vita kati yetu na hawa ili jeraha aliamrisha sasa lifanye kazi yake jeraha likapasuka tena damu ikatoka mpaka kaiona mtume huko katika hema lake Anasema hapo hapo mujabu da'wa nani huyo Saad ibn Muad Mtume alipopata habari za kifo chake akawahimiza masahaba Ngombe nimeshapata habari za kifo cha Saad ibn Muad fata'ala ubina tuendeni haraka li alla tasbiqana al malaikatu kama sabaqatna inda hanzala ibn abi amir wasije malaika wakatutangulia wakafika mwanzo wao kama walivyotutangulia kumkosha nani hanzala ibn abi amir haraka tuendeni anakoshwa na malaika alikuwa na makontena mangapi ya madhambi na maasi anakoshwa na malaika akija kukosha kwa maji ya peponi Sayyidina Muhammad akifika pale wakiibeba jeneza yake akaonekana na kanyaga kwa ncha za vidole hawakuzoea kumuona mtume vile akamuuliza ya Rasulullah mbona unatembea kama unatitimia kwa vidole kwa nini akamwambia ma min mawdhi'in fil ardi illa wa alayhi malakun fis sama malakun min as sama sehemu hii yote ya uwanja imejaa malaika ndio maana nakanyaga kwa kutafuta nafasi kumejaa kote wamekuja malaika kwa ajili ya tashyi'u janazati Sa'd wanaenda kumzika Sa'd ibn Abi wa Sa'd ibn Mu'adh anaenda kuzikwa na malaika alikuwa na makontena mangapi ya maasi na madhambi baada ya hapo mtume SAW anaonekana wanakwenda mbio na jeneza hili sahaba wanasema ma khaffa jeneza hili mbona rahisi kubeba kuliko yote Mtume akamwambia wa kaifa la yakunu kadhalika waqad hamalathu almalaika na kwa nini lisiwe jepesi jeneza lake wakati malaika ndo walombeba hamkumbeba nyie kabebwa na malaika alikuwa na madhambi alikuwa na wanawake wangapi kila kona ya Kariakoo maadamu alikuwa mwema Mwenyezi Mungu anamleta likulli fi'lin raddu fi'l kila action ina reaction na hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye wameingia katika kaburi mtume akalia Nasema laqad dhamma alqabr sa'ada law nadha law naja minha la naja kulluna Sa'd yamebanwa na kaburi kama angeokoka yetu ungeokoka sote na kaburi inambana muislamu kwa ile huu sio mbano wa adhabu kwa muislamu ni mbano wa tarhib na unamkaribisha ili apate kujua yuko katika nyumba gani tena ama kafiri atabanwa mpaka mbavu za kushoto zipishane na za kulia al'iyadu billahi min dhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa bashara njema akiwaelezea mtu kaishi miaka 7 tu katika Uislamu wako. Sijui mimi na wewe tulioishi miaka 35 na 40 tumefanya nini cha kujivunia isipokuwa maasi na madhambi. Na mtu laitani tumuuliza mtu hebu kumbuka zuri lako kubwa ulilofanya mbele ya Mungu. Atamaliza masaa mawili hajapata zuri alilofanya. Lakini muulize ulifanya uchafu gani wewe? Atakutajia tena na tena. Ikhwatal iman. Tusiwe ni wenye kuchukua wakati wa sala inshallah siku yoyote tutakapopata fursa tena tutaonana tena nashukuru uongozi al-Imam Zubair nashukuru ndugu zangu kwa kukaa kunisikiliza al-Haj Fatih ambaye amefanya juhudi zote tukafika na ndugu zangu wa Masjid Makonde waliofanya ijtihada vile vile ya kuhudhuria kwa Maulid an-Nabawi inshallah ta'ala siku nyingine ikitokea fursa kama hii tutaipatiliza kwa ajili ya kukumbushana Mwenyezi Mungu ajalie wakati huu mchache tuliokuwa nao
uwe katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كلمة ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت أصلها ثابت Oh!
يثبت الله الذين